haraka haraka. Kwa hivyo wakati ambapo kuku anakosa kula vizuri, ni dalili moja kwamba huyu kuku huenda akawa ni mgonjwa. Kwa hivyo wakati ambapo umeweka chakula pale, kama wewe ni mkulima, kuna wale asubuhi wanapeleka chakula kwenye nyumba ya kuku, na kuna wale wenye wanamwaga nje, hasa yale mabaki, tuseme kama ni ya ugali, kama ni ya mboga, kuna vyakula vingine kama vile githeri. Kwa hivyo wakati unaamka asubuhi, alafu umeosha vyombo, alafu tuseme yale mabaki ya ugali, unapata kwamba unapomwaga na huyu kuku akuli vizuri, bila shaka hiyo dalili moja kukuonyesha kwamba huyu kuku huenda akawa ni mgonjwa, ama huyu kuku anahitaji uangalizi kwa makini. Pia unaweza